wanatoa jasho yao kama contribution yao, wanatutandazia barabara wenyewe. Hiyo ndio spirit ya kesho. Vile ninatoka hapa, ningependa kuconfirm kwamba mkutano wa kesho sio wa ubabe. Ubabe ya kusema fulani ana nguvu kushinda fulani. Mkutano wa kesho ni tunataka tuandike barua maalum kwa jamii yetu ya uliokuwa mkoa wa Magharibi. Barua ya kusema kwamba kwa kauli moja viongozi wetu wa kisiasa tumeamua tutatembea pamoja, tutafanya kazi pamoja na tutaingia katika serikali ijayo ya mwaka huu pamoja. Hiyo barua tutafanya kopi iende kwa Wakenya kwa jumla kwamba never again will anybody, be it from our community, be it from our region ama inje, atakuja kugawa sisi. We are working with William Samoe Ruto. Na kama mtu yuko mwenye angependa afanye kazi na sisi kama watu wa uliokuwa mkoa wa Magharibi, tunamkaribisha, lakini aanze kwa kupiga hodi kwa nyumba ya mheshimiwa Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula na Khalwale. Ndio tumwambie karibu. Jambo langu la mwisho.